nadhani mmeshaongea vya kutosha. Kagoma, kama unalo muuliza aondoke. Fanya hivi, ukifika kawape taarifa polisi, hawa ndio wakafie jela mbwa. Ila kumbuka hawa si binadamu wa kawaida.
Hizi nguo ni za nani? Mbona toka niamie kwenye nyumba nilikuwa sije kumuona mtu yoyote? Au hawa pangaji wenzangu na kuja usiku? Inawezekana maji? Mbona nilivyokuja nimekuja na maji alafu eti hayapo? Au nimekuja na ndoto? Ngoja nikachukue nipafu nione. Inawezekanaje? Mbona hii nyumba siielewi? Ina maana kuna mtu kaingia chooni? Ila mbona sijasikia mtu yoyote akiingia? Ngoja nifungue ili nijue kuna nani, maana sijawahi kumuona mtu yoyote kwenye hii nyumba. Sasa kama kuna mtu, mlango atakuwa umefunga nani? Hii nazi nguo nazo kazianua nani? Mbona hii nyumba siielewi? Ina maana aliyezianika ndo aliyezianua? Ngoja. Thank you.
maana mtu anayekaa kwenye hicho chumba kaja. Ngoja nikaongee naye. Ina maana hawa ndio watu ambao unaosikia usiku akiongea? Hii nyumba inatakiwa niame. Halafu mbona mafuni hapakuwa na mtu? Hawa wametoka wapi? Ngoja nione wanaingia chumba gani. Kaka. Nabil. Si unaikumbuka ile nyumba ambayo nimehamia mwanangu? Oya mwanangu, yani nyumba ni majanga. Yaani uwezi uamini, toka nimehamia kwenye hii nyumba nilikuwa sije kumuona mtu yoyote yani. Ila leo nimeona watu. Ila watu wenyewe sasa sura zao zote wamezificha. Na alafu kingine nimempigia na yale ambaye alinipangisha kwenye hii nyumba. Yaani mwanangu hapatikani yani eti. Sasa ikifika usiku sasa. Nasikia makelele kibao huko nje, rafiki yangu, umeona. Sasa nikitoka nje simuoni mtu yoyote. Yaani kimya. Lakini kingia ndani makelele kibao. Sasa mimi ambacho niko na kuomba ndugu yangu, fanya kitu kimoja. Wewe njoo na bajaji yako hapo cha hapo, njoo nichukue hapa. Twende kwa yule dalali ambaye amenipangisha kwenye hii nyumba, umeona. Ikiwezekana walirudishie mimi hela yangu. Mimi nyumba siiwezi, rafiki yangu. Poa basi, nakuja hapo chapu. Ah, sema mwanangu, poa mwanangu chapu basi kakamake da. Ah, poa.
Sitaki kuamini eti ujamaa kafika. Mbona kawaii sana? Kwa mtoto. Mbona sielewi? Sasa huyu mtoto atakuwa ameingia chumba gani? Alafu mbona vyumba vyote vimefungwa? Hii nyumba mbona inachanganya? Alafu kalijuaje jina langu? Niaje kaka, tayari umefika? Acha, yaani nashangaa nimekuja hapa sioni kitu.
huoni kitu, kwani wewe uko wapi? Mimi nimekuja kama ulivyoniambia. Wale wejie, sana sana nimekuja hapa kwa nyumba. Huoni nyumba? Yaani kama umeshindwa kunijia mwanangu wewe na mpia. Bana mwanangu mimi nimeshindwa kukujia. Huoni nyumba kivipi? Ila sehemu nyumba na hakuna alama ambayo inaonyesha kama kulikuwa na nyumba. Bana mwenyewe anashangaa. Oya mwanangu, kama utaki kunijia niambie, unaniambia je hapa hakuna nyumba wakati mimi nipo kwenye nyumba? Umeshindwa kunijia, ni bora tu kaniambia tu kwa sababu mwanangu nimeshindwa kukujia. Ha, unaniambia mimi sipo kwenye nyumba, hapa mimi nipo kwenye nini? Oh, akagoma mesta mimi na kaniambia kweli. Niko hapa lakini sio ni nyumba. Yaani kama umeshindwa kuja kunijia niambie. Sasa wewe unaniambia hapa hakuna nyumba wakati mimi nipo kwenye nyumba. Oh, akagoma mesta mimi na kaniambia kweli. Sasa kama nyumba hapa hakuna. Haya mimi hapa ni na unaye patikana. Alafu huyu muda ananichukuliaje? Ananiambia eti hapa hakuna nyumba. Ina maana kama hakuna nyumba, mimi nipo kwenye nini? Huyu naye ananichukuliaje? Hapa ngoja niende hapo nje nichukue boda, niende kwa dalali. Ikiwezekana aongee na mwenye nyumba, wanirudishie kodi yangu niame. Haiwezekani nakaa kwenye nyumba ambayo mimi siielewi. Hii inawezekanaje? Kuwa kwenye ule mlango una njia ya kutokezea huku. Hapa kwanza nimepitaje pitaje? Ngoja nijaribu tena nione.
Huu mbona kama umekuwa kama mchezo. Na mimi mchezo naipenda. Ngoja. Mbona hii nyumba inanichanganya? Ina maana haina mlango wa kutokea nje. Lakini mbona ule ndio mlango ambao niliotumia wakati nakuja kwenye hii nyumba? Hapa mbona sielewi. Hapa cha kufanya nakaa hapa hapa ndani. Nione mwisho wake. Kama nikifa kwa njaa basi tu, maana sina cha kufanya. Wewe, umerudi tena? Haya, wewe dada upa? Ndio. Wewe. Nisubiri hapa. Ina maana dada yake yupo huko chooni. Ngoja nikaone.
Jamani, huyu mtoto si amekuja huku chooni? Sasa mbona simuoni? Hii nyumba naona imepanga kuniua. Kwa hiyo ndo mmemoja chooni kunichungulia? Habari ya saizi dada. Samani, kuna mtoto kaja kuniita na akaniambia kuwa sasa cha ajabu kakimbilia huko chooni. Nimekuja hivi huko chooni, yule mtoto sijamuona na mama yake sijamuona. Na wala sikumuona mtu yoyote. Sasa nashangaa unaponiambia kwamba wewe ulikuwa huko chooni na nimekuchungulia. Kwa sababu huko hakukua na mtu yoyote. Umesema kuna mtoto kaja kukuita. Mbona hii nyumba ina mpangaji mwenye mtoto? Wewe ni mpangaji wa chumba gani na unaishi na nani? Dada, mimi chumba changu kile pale na naishi mwenyewe. Siishi na mtu yoyote. Oh. Kumbe wewe ndio yule mpangaji mpya. Karibu sana kwenye nyumba yetu. Asante sana dada. Ila samani. Kwani wewe ndio mama mwenye nyumba hii? Hapana, sio mimi. Mimi mwenyewe mpangaji kama wewe. Sawa dada. Ila samani, kuna kitu nataka nikuulize. Kwani hii nyumba ina wapangaji wangapi? Hii nyumba wapangaji wapo kila shule. Yaani kiufupi, hii nyumba, vyumba vyote vina wapangaji. Sasa mimi mbona nina wiki ya pili sasa toka niamie kwenye nyumba lakini sijawahi kumuona mtu yoyote. Ndio leo nimemuona yule mtoto na wewe hapo. Wewe huwezi kuwaona kwa sababu wewe bado ni mpangaji mgeni hapa. Dada, samani. Mimi nilikuwa naomba kama una namba ya mwenye nyumba unipe namba yake niongee naye, maana mimi nyumba wala siiwezi. Twende nikakupa kwa namba ya mwenye nyumba. Kwa hiyo
Hii ndo namba ya mwenye nyumba. Sasa hii itakuwa ni namba ya mtandao gani? Hebu ngoja niipige. Kama ina laini, hiyo laini kaiweka nani? Na huyu dada huyu, ngoja, kuna vitu atakuwa anavijua kuhusu hii nyumba. Atanieleza. Hii mbona balaa? Ina maana huyu dada katoka sasa hivi? Sasa kama katoka kapitia mlango gani? Mbona hii nyumba siielewi? Salamu kaka, jina langu naitwa Fete. Mimi ni mpambaji mwenzio kwenye nyumba. Toka nikuone, sijawahi kukuona kutoka nje wala ukipita. Bila shaka utakuwa una njaa. Kama hutojali, mimi nimepika chakula. Naomba twende tukale. Kama na wewe ni mpambaji mwenzangu, mbona toka nije kwenye nyumba nilikuwa sije kukuona? Kuto kuniona ni kutokana na ubizi wangu. Ila usijali kwa sasa nishamaliza mambo yangu. Kwa hiyo utakuwa unaniona. Muda mchache uliopita nilikuwepo hapo nje, lakini hakukuwepo na mtu yeyote. Wewe hicho chakula utakuwa umepika muda gani? Chakula nimekipikia ndani. Alafu jirani, mimi nataka nitoke, kwa hiyo ningependa tu nikapate chakula kwanza. Unataka utoke? Unatoka unaenda wapi? Ah,
Naenda hapo ni kwa kitu. Okay. Basi sawa. Ila nilikuwa nakuomba kitu. Kama unahitaji kutoka, niko naomba tutoke wote. Maana muhimu sasa tuko kwa mdani. Sawa, usijali jirani. Ila kwanza twende tukale maji chakula kitakoa. Hapa sasa naona njia nimeipata. Yaani nikitoka sirudi tena kwenye hii nyumba. Na vitu vyangu naacha. Hii sio nyumba ya kuishi. Samahani jirani. Nakuona kama una mawazo mengi. Kwani unaitwa nani na utatokea wapi? Jina langu naitwa Kagoma na natokea Kigoma. Oh, Kigoma. Kumbe watu wa Kigoma ndio mnakuaga mahensamu hivyo. Ndio, lakini huwa sio wote. Samani lakini. Kwani wewe unaishi mwenyewe hapa? Ndio, hapa naishi mwenyewe kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa chuo. Ila samani nina msalani mama. Haya sawa. Huyu mdada mbona harudi? Au Naema uzauza amemtokea nini? Hebu ngoja nikaone. Jamani, huyu jirani si amekuja huku? Imekuja tena hayupo? Au huku kuna mlango? Lakini mbona huku hakuna mlango? Nimeinuka mida hii hii, vyombo vilikuwepo. Sasa, vimeenda wapi? Au kuna jirani kavitoa? Hii inawezekana kweli? Nilijua tu. Yaani kwenye nyumba, uone kitu afu kiwe salama. Check out the number 10.
mbona muda hauendi? Hafu, hii simu imepoteza majira nini? Au wapi? Mbona settings zake ziko sawa? Hebu ngoja. Funge ukalale. Mbona leo unafunga mapema leo? Mimi nimezoea unakaa mpaka usiku ndo na. Unataka kuniambia hujui saa ngapi? Saa 6. Na hapa nafunga ili nikalale mapema tu na safari ya kwenda Kariakoo kesho asubuhi. Ayoni, hebu acha masiara yako basi. Hivi unaniambia mimi sasa hivi ni usiku wakati ni mchana? Sasa kati ya mimi na wewe nani analeta utani? Sema tu simu yangu mimi imepoteza majira, ningekwambia ni mchana wa saa ngapi. Poa basi, nitakucheki kesho, ngoja nifunge. Poa. Inawezekanaje? Eti sasa hivi saa 6 usiku. Huyu John kalewa nini? Ila na yeye nyumba hayaaminiki. Kagoma, wewe ni mpangaji mpya. Lakini una haraka ya kujua vitu. Wewe usiwe na haraka. Huyo alokuambia saa hizi ni usiku, wala hajakudanganya. Ila unatakiwa ujue, ukiwa kwenye hii nyumba, muda hauendi. Na usije kutegemea kwamba utakuja kuona usiku ukiwa kwenye hii nyumba. Mbona usiku nishaje kuona nikiwa kwenye nyumba hii? Ile ilikuwa ni karibisha mgeni. Kwa sasa hautaona tena usiku. Na nyinyi ni wakina nani? Na mtaka nini kutoka kwangu? Tatizo lako, una haraka ya kujua vitu. Na kwa haraka yako hiyo, hutojua chochote. Sasa, kama nyinyi hamhitaji kuniambia, mnahitaji nini kutoka kwangu? Tinaje tu niondoke zangu? Oh. Kumbe na nyinyi ni waoga eh. Sasa kama nyinyi si waoga, kwa nini mnajificha? Sasa mimi ninachokifanya, nawapigia simu polisi na wao wakamata nyinyi wote. Mbwa ni. Sasa, hata nikiwapigia polisi, nitaambia niko wapi. Na yule jamaa yangu Mundi, alinambia hapa hakuna nyumba.
Mbona nimeingia kwenye majanga? Ila yule dalali sitomsahau. Na nikibahatika kutoka hapa, narudi zangu mkoani kwetu Kigoma. Kigoma. Swala wewe kutoka kwenye hii nyumba hapa sahau. Kwa nini? Yaani hata mimi nilikuwa ni mpangaji mwenzio. Ila mpaka saa hivi tunavyoongea nipo katika chumba kimoja wapo kwenye hii nyumba. Yaani shukuru tu kwamba wewe ni mpangaji mgeni. Ila muda ukifika utaelewa ni nini namaanisha. Na huo muda utafika lini? Wakati nimeambiwa ukiwa kwenye hii nyumba muda wewe. Wacha kwambia nini hasa unachohitaji. Ya, ndio. Tayari walishaniambia nini wanachokihitaji. Wewe umekwambia unahitaji kitu gani? Yaani wanakuhitaji wewe. Yaani wewe hapo. Wananihitaji mimi? Kiaje? Kwani kuna sehemu tu ambayo nimekosea? Inaonekana unahitaji kujua mambo mengi kuhusu hii nyumba. Ila huu sio muda wake. Hivi? Unajua na mimi nimesema kwenye sensa na serikali. Serikali inanitambua kwa mimi mwananchi wake. Sasa mnachohitaji kufanya kwangu, serikali ikijua itawafunga nyinyi nyote. Aya sawa. Isubirie hiyo serikali yako ije kuchukua. Unajua hapa nikiendelea kuleta mzaa nitakufa. Hivi nikitoka nje nikapiga makelele mengi, si watu wanaweza kunisikia na wakaja kunisaidia? Majirani, jamani msaada! Majirani msaada! Majirani! Majirani nipo huku! Hey! Jamani msaada huku! Hey, majirani! Nipo huku! Kagoma! Wewe Kagoma? Kagoma? Usipige kelele, watakusikia hao watu. Hao watu hawana huruma. Njoo nifungulie ili tuondoke. Mimi njia kutoka hapa naijua. Na kama nikija kukufungulia alafu akatukuta, sitoleka mimi matatizoni? Hapana. Mida kama hii huwa wanatoka. Njoo nifungulie ili tuondoke. Thank you.
Wewe unajikuta sana unajua kupiga fujo. Haya, hizo fujo zipigie ukiwa huko. Kagoma, Kagoma kwenye matatizo? Kiaje? Na muda gani Kagoma unaonana naye? Na mwezi na nusu sijaonana na Kagoma. Hapo sio kawaida yake. Alikuwa kutoka kazini kwake, lazima apite kazini kwangu. Kusha move. Kwani kuna kitu gani kimemtokea? Iko hivi. Kuna nyumba aliyokuwa anakaa mji mwema, kodi yake iliisha. Akanambia kuwa kuna nyumba anataka ahamie, ambayo nyumba yenyewe ipo Kibaoni. Basi baada ya siku mbili nilikutana naye, akanambia kuwa ameshahamia. Nikaenda naye hadi sehemu aliyohamia. Nilitaka niingie naye ndani, ila nilipata abiria. Baada ya hapo sikuonana naye tena. Wiki mbili zilizopita nilimpigia simu, akaniambia mauzauza anayoyapata kwenye ile nyumba. Akaniambia niende nikamchukue ili niende naye kwa dalali aliyempangisha kwenye ile nyumba. Basi mimi nikaenda, ila ajabu pale aliponiambia niende nimekuta hakuna nyumba na wala hakuna dalili na kwamba pale kulishawahi kuwa na nyumba. Nikashangaa, nikampigia simu. Ajabu, akanambia uko ndani ya ile nyumba. Mimi nikashindwa kumuelewa. Basi alikata simu baada ya kuona kwamba kama mimi namdanganya. Kwa hiyo kweli mwanangu, Kagoma yuko kwenye matatizo sana. Ilikuwa ni saa 6 ya usiku niliongea naye. Lakini sikumuelewa. Baada ya kuniambia kule alipo yeye ni mchana, nikashindwa kumuelewa. Baada kumpigia simu jana, akawa patikani. Bana kwanza ndugu yangu, nisha kwa balaa. Na yule Kagoma si mtu wa Kigoma, kwani huku hana ndugu ambaye unajua ambao tunaweza kwenda kuwapa taarifa? Mmoja nimeongea naye. Akaniambia mkuje huku da. Lakini hana ndugu. Sasa mimi naona sisi ndio watu ambao tunatakiwa kwenda kumsaidia. Hapo mambo muongea. Naamini Mungu atatusaidia kwa hili. Oh, umetulia. Endelea kupiga kelele tuone. Unajifanya mjuaji sana. Bahati yako wewe ni mtu muhimu. Nikosa hapo nimesha kuua.
Naona hapa pote ndio sema ambapo nyumba ilipokuwa ipo. Ndio mabaya yake hakuna kama unaniona. Mwanangu, au mnita sehemu nyingine? Mbona hamna dalili ya kuona nyumba? Sasa ndo na mimi hapa kubata kizuri. Mwanetu kubata kizuri. Yaani mimi nijue kuwepo na dalili yote ya nyumba hapa. Kama ndio hivi, da, mwanetu uko kubata kizuri. Ndio leo mwanangu, mimi nabakumbuka vizuri palikuwa ni hapa hapa. Hata mkienda kuuliza, hamtapata ukweli wowote kuhusu hiyo nyumba. Samani, wewe unajua nini kuhusu nyumba iliyopo mazingira haya? Naomba utusaidie dada, maana kuna ndugu yetu anakuja kupanga kwenye eneo hili. Kuna nyumba ilikuwepo hapa, sasa hatuelewi nyumba iko wapi tena. Huwa mnafanya makosa makubwa sana kupanga kwenye nyumba ambazo hamzifahamu. Ni kweli hapa nyumba ilikuwepo. Sasa dada, kama hiyo nyumba ilikuwepo mazingira, je, yeah, imebomolewa ama imekuwaje kwaje? Hiyo nyumba haijabomolewa, ila imehama. Imehama? Imehamahamaje nyumba? Maana mimi ninachokijua mtu ndio anahama. Nikisema imehama, namaanisha ile nyumba ilikuwa sio nyumba ya kawaida. Sasa kama unasema nyumba ya mihama, maana wewe umejuaje na wewe ni nani? Kwa hiyo ndugu yetu hadi sasa hivi yuko wapi? Na hapo alipo ni mzima au kuna kitu kibaya kimemkuta ndugu yetu? Huyo ndugu yenu yupo na yuko salama, ila kwenye ile nyumba hawezi kutoka kwa sababu ni ngumu mtu kuingia na kutoka. Msijali, kuwasaidia nitawasaidia, ila inatakiwa muwe majasiri. Kwa sababu umesema kuja kutusaidia, tuko tunaomba msaada wako tafadhali. Hii vita ambayo tunaenda kuingia ni kubwa. Je, mpo tayari? Basi sawa. Sawa. Haya, muda wa wewe kuendelea ukawa mwa umeisha.
Hii nyumba ingekuwa inataka kuniua, ingekuwa imeshaniua. Sasa kwa nini wanitesa? Wanakutesa? Eti wanakutesa? Mbona mateso umeataka wewe mwenyewe? Nimeataka mwenyewe kiasi. Na lini mtu akahitaji mateso mwenyewe? Kagoma, hiyo uliotoka kupewa ni adhabu. Hata mimi nilishie kunakuta kipindi nilipokuwa mgeni. Na umepewa adhabu kwa sababu umewapigia fujo. Yaani hao huwa wapigia. Sasa wewe jifanye mjuaji. Kitakukuta. Na ambao wapeni makelele wakina nani? Mimi mbona siwe kuwaona? Oh, wee. Naona adhabu uliopewa haijakutosha. Wewe endelea hivyo hivyo. Kwani kila kitu lazima ukijue? Kama unashindwa kuwa unajibu maswali yangu, ni bora tu usio unakuja. Maana niona umimi wote kwangu. Ina maana hapa nilipo mtandao haupo? Hapa nilipo mtandao haupo. Mbona mwanzo ulikuwepo? Mbona mwanzo ulikuwepo? Ukisikia hasa kuisha ndo huku. Ukisikia hasa kuisha ndo. Alafu muda bado upo vile vile yani. Alafu muda bado upo vile vile yani. Hapa sasa sijui kama ni usiku au ni mchana. Kama ni usiku au ni mchana. Au nimekufa afu mimi sijui. Au nimekufa afu mimi sijui. Kagoma. Kagoma. Wewe Kagoma. Weka goma! Kagoma! Kagoma! Mangua hiyo mangua kufufu na fiyamu. Kumbia sipumziki yao. Inaonekana huko ulipokuwa. Huko wanapenda sana kulala. Kwa hiyo, hicho ndicho uliniamshia? Kuna watu wamekuja kukutafuta hapa. Je, unawafahamu? Ni wakina nani hao? Hawa hapa. Mudi. John.
hao ndio watu walokuja kukutafuta. Ila sidhani kama watakuona. Ni kwa nini usinione? Au kwa sababu niko ndani? Uondoke nje. Tatizo lako unachukulia mambo kiwepesi sana. Ila na 70% za kukupata kama watakuwa makini. Ile nyumba ndio hii. Ndio yenyewe. Ile nyumba ndio hii. Ah ah. Mambo yaendi.
Kagoma. Weka goma. Kagoma. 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 Rafiki zako walichokipata ile ilikuwa ni stake zao. Hii ni siri. Na siri siku zote itabaki kuwa siri. Kagoma, kuja kwako wewe ndo ponaponangu mimi. Na nadhani mwanzo nilikwambia hilo jambo. Kuwa nipo kwenye chumba kimoja hapo katika hii nyumba. Lakini sio kweli. Ila hii nyumba huwa inatumika pindi ambapo mtu akihitajika. Mfano kama ulivyohitajika wewe, ndio hii nyumba itatumika sasa. Alafu na hivi unavyoona sasa, nyumba hii ndio ipo inajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Kisha na wewe utaenda kukaa nilipokuwa ninakaa mimi. Zeni mimi nitarudi, nitaenda kuendelea na maisha yangu ya uhuru. Na ulipokuwa unakaa wewe ni wapi? Nilipokuwa nakaa mimi mwenyewe sipafahamu. Ila ninachokifahamu mimi kwamba nilikuwa nakaa kwenye nyumba. Tena nyumba yenyewe kubwa sana. Na ukiwa ndani ya hiyo nyumba huwezi kupafahamu ulipo.
kwa sababu nyumba yenyewe haina mlango. Unaishi umo umo na kila kitu unapata umo umo. Kwa hiyo kwenye hiyo nyumba ulikuwa unaishi na nani? Kwenye ile nyumba kupo na wasichana nane, na hao wasichana nane ndio utakuwa unaishi nao kule. Kuna kitu ambacho sijakuelewa. Kwa hiyo hao wasichana nane ndio wafanyakazi wa kwenye nyumba au? Alafu mimi nitakuwa nafanya kazi gani kwenye nyumba? Au kazi yangu mimi ni ipi sasa? Hao wasichana nane sio wafanyakazi, ila hao wasichana nane wapo kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Pia na wewe kazi yako ni kufanya nao mapenzi tu. Mapenzi? Mimi nikafanya nao mapenzi? Kwa hiyo na wewe hiyo ndo kazi ambayo ulikuwa unaifanya? Ndiyo. Hiyo ndiyo kazi ambayo na mimi nilikuwa nafanya huko. Ila sio kwamba nilienda kwa kupenda. Na mimi nilipanga kama wewe. Kuna mtu nilimkuta hapa. Pia na wewe hivyo sasa. Ili uweze kutoka hapa, lazima ukae siku 360. Baada ya hizo siku ndipo hii nyumba itaporudi ili kuja kutafuta mtu mwingine tena. Mbona kama sijakuelewa vizuri? Umesema mimi nahitajika kwenda kukaa huko siku 360. Kwa hiyo nikienda kukaa kule siku zikaisha nikarudi, si ndo naondoka hivyo au? Iko hivi. Hii nyumba itarudi kuja kutafuta mpangaji mwingine. Na huyo mpangaji mwingine ndio mtu ambaye utapishana naye wewe. Yaani wewe hapo Kagoma. Yaani nikiwa namaanisha wewe utaondoka na yeye atabaki hapa kama mimi na wewe. Yaani wewe utabaki hapa ila mimi nitaondoka. Sasa ikitokea siku hizo 360 zimeisha, halafu nyumba ikaja, mimi sio niachana ndoka zangu au? Ingekuwa ni hivyo, hata mimi usingenikuta hapa. Baada ya siku 360, hii nyumba ilikuja kumtafuta mtu. Ila huyo mtu mwenyewe amekuja kupatikana kipindi ambacho mimi nimekaa siku 200. Kwa hiyo kwenye swala la kupatikana mtu inategemea wewe na bahati yako. Ni kama yule ambaye nilomkuta hapa. Yeye baada ya siku 360 kuisha aliniambia kwamba yeye alikaa siku 400. Kisha ndo nikaja mimi. Kwa hiyo hapo ni bahati yako tukagoma. Kwa ukifika nenda kape taarifa polisi. Hawa ndio akiwa kafie jela mbwa.
Bila kumbuka. Hawa si binadamu wa kawaida. Hata kama utamwambia kitu gani, akitoka hapo atakuwa hana kumbukumbu yoyote. Utamfuta kumbukumbu zote. Haya, njia yako hii. Njia yako. Njia yako ni mimi. Kwa hiyo, kama sitaki kwenda mtanifanya nini?